kwa siku ya pili mashabiki wa Sulwe FM katika kaunti ya Bungoma wameendelea kupokea burudani kutoka kwa watangazaji na wasanii tajika humu nchini. Ujumbe wa msafara huo ukiwa ni kuwahimiza watu kuzingatia amani wakati wa uchaguzi. Mwanahabari wetu Martin Munene ana taarifa hiyo kwa kina. Mashabiki wa Sulwe FM wakipata fursa ya kuonana ana kwa ana na baadhi ya watangazaji ambao huwasikia kwa radio, na hapa wakipata ujumbe maalum, watu waweke amani. Tarehe 9 ikifika mwezi wa 8 wajitokeze kwa wingi vile wamejitokeza hivyo, alafu wakuje wapige kura. Kando na hayo, mashabiki katika maeneo ya Nzoia, Mechimeru, Mwibale Dorofu, Sangalo, Musikoma, Mateka, Mnyanga na Bungoma wakihimizwa kujitokeza na kupiga kura kwa viongozi wanaowataka. Lakini wakijitokeze kupiga kura kwa amani, na wakumbuke kwamba viongozi ambao wanawachagua viongozi kwa miaka 5 ijayo. Sasa itakuwa ni vizuri sana kufanya uamuzi wa busara. Kwa mashabiki wa Sulwe, moja kati ya stesheni za redio chini ya Royal Media Services, ikawa ni furaha sihaba wakifurahia burudani hiyo tosha. Na show Esther Mtonyi wazwa, nimekutana na kukaki sondio, nimekutana wakina Angofredo Bati Machoka. Tumeshukuru sana kwa radi kwa siku ya leo. Nimekuwa siku ya furaha huku, watu wamengochea kuanzia chana, wameingia kwa siku ya leo. Bila umeona hii market, watu wamechaa, wamefurahia shughuli inayoendeshwa na Royal Media Sulwe. Martin Munene, Runinga ya Citizen.